Siku ya kimataifa ya kuwaenzi wazazi wa kiume imeadhimishwa hii leo ulimwengu mzima na NTV imezungumza na baadhi ya wakazi humu jijini ili kujua maoni yao kuhusu siku hii na wanaifahamu vipi. Yaani mambo ya Father's Day, hata sijui kama leo ni Father's Day, ni nyinyi mniambia. Na nafikiri sisi wa baba hatutaburiki. Ndio maana labda effort yetu haitaburiwi. Sina habari, lakini ni vizuri kuwa kama ni Father's Day unakaa na jamii pamoja na watoto pamoja na watembeza, ya ndio wanafurahia pia. Nimefurahia kujua kwamba leo ni Father's Day. My father mali yuko Robinson Maina. I wish you happy Father's Day. I wish my husband Ngad Kalanja happy Father's Day because he's the father of my child and my dad, whoever you are in Kirinyaga, I also wish you a happy Father's Day. Father's Day munasema, mimi hata sijawahi kusikia, mara ya kwanza ya kusikia kwangu ni leo.